Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Juhudi Nyambuka, ni afisa afya hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali nakiri kupokea chakula kutoka kwa wenzetu Khidmat Huma ambao wameshirikiana na JAI Temeke kwa ajili ya kuja kuleta chakula na wagonjwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kile ambacho wamekiona, kizingatia tupo kwenye mwezi mtukufu mzuri wa kumkumbuka mazazi ya mtume wetu, ambao tunapofanya hivi bado tunaendelea kusherekea na kuweza kumtambua yeye. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa kuweza kuwashukuru kwa kujali jamii, kwa kujali wagonjwa ambao wana mahitaji makubwa, wanatamani. Kuna ambao leo toka asubuhi hajawahi kuona na mtu yoyote, kwa unapompelekea hiki inakuwa nafasi yake nzuri ya yeye kuona hicho. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa kujali jitihada ambazo pia JAI wanazifanya, kwa sababu hizi ndio shughuli zao. Muda mwingi tunakuwa nao katika matukio yetu mbalimbali, tunakuwa nao kwenye damu, tunakuwa nao kwenye msaada wa wagonjwa. Mimi nadhani leo tutawanunulia tena wale wagonjwa, sababu leo tayari tunayo. Lakini pia nimeweza kuona clip ambayo inanionyesha namna gani ambavyo maandalizi, wakati wananiarifu nilikuwa natamani kuona jiko likoje, kwa sababu pia pamoja na yote, pamoja na msaada, lakini tunazingatia swala zima la usalama na ubora wa chakula, kwa maana usalama wa wagonjwa na wale ambao wanatumia. Nakiri kwamba jiko nimeona, paki nimeona, na hata nikiwapa ushuhuda, chakula kinaonekana ni kitamu mashallah, lakini pia kimekamilika. Kwa hiyo mimi naweza kutoa ruksa kwa kuweza kuwapelekea wagonjwa. Tunatarajia kufikia wagonjwa na watu wa huduma karibia 250 ambao chakula hiki paki zake nimeziona. Kwa hiyo nadhani kiasi kikubwa sana. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu arudishie badala ya kile ambacho amekitoa. Lakini chukue fursa hii kuwakaribisha tena zaidi ya hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke kwa ajili ya kuja kuungana na sisi katika jitihada za kupambana kuzidi kuokoa wagonjwa wetu. Karibuni sana Temeke.